Nataka nikufanyie hii video, lakini nitakuchanganyia na Kiswahili na Kikuyu. Ndio nataka ujue Kikuyu, ndio wakati tunaongea Kikuyu naelewa. Hii video nataka kusupport ile video nilikuwa nimefanya hapo mbeleni, maana watu wamekuwa wakilete mambo isiyo ya ukweli. Katika Isaya 3 ndio nataka tuangalie Isaya 3 pale mstari wa kwanza, mahali nimekuambia Mungu anasema anaenda kuondolea Waisraeli chenye huwashikilia, na kati ya zile vitu Mungu anasema atakuondolea, akasema ni maji, chakula, mtu ambaye mwenye hekima, mzee wa kijiji. Akafika mahali akasema mpiga ramli, akaenda akasema pia mganga atakuondolea, na akasema usome maandiko step by step. Pale mwanzo imesema vitu ambazo hushikilia mtu. Kitu inayokushikilia ni kama vile ndizi, wakati imezaa unatafuta, imezaa inataka kuanguka. Unajua ikizaa ndizi kubwa inaweza anguka, unatafuta kitu ya kuishikilia. Ina maana hizi vitu zimetajwa hapa zote ni za kushikilia mwana wa Israeli. Muisraeli ni wewe katika siku ya leo, ni vitu za kukushikilia. Hizi sio vitu za Wakikuyu, si za Wakamba, si za Wajaluo, si za Waluya, ni vitu zinazoshikilia mtu. Hapa si utamaduni wa Kikuyu ama Kiswahili ama wa Kijaluo ama kule Warabuni, hapana. Ni vitu ambazo inashikilia mtu. Nataka kuongea habari ya vitu ambazo watu wamekatana nazo kabisa na wamezipiga kabisa. Mtu anaitwa mpiga ramli na mganga. Maandiko imesema hizi ni vitu ambazo zinashikilia mwana wa huyu Muisraeli, zinashikilia mwanadamu. Angalia. Lakini ukikuja upande mwingine, hao watu wanapigwa na wanaondolewa katika jamii. Sasa nimekuambia nitapeana hii historia ya Kikuyu na Kiswahili. Kuna watoto wawili waenda kuimba matunda, na walikuwa watatu. Wakati walienda kuimba matunda kwa jitu Ilimo, wakafika pale wakaagana kwamba wafunge macho wakichuna matunda, na kati ya wale watatu wawili walikuwa wametoka mahali moja, mmoja alikuwa wakando. Wakashunana wale wawili, wakafungua macho, mmoja akabaki amefunga macho. Walipomaliza kushuna matunda na kuchuma matunda na kurudi chini, yule mmoja akajikuta hana matunda, maana zote ni mbichi, lakini wawili walikuwa na zimeiva. Yule mmoja akasema arudi katika mti ili achune matunda imeiva, ashune matunda imeiva. Na wakati alirudi akakutwa na jitu, akamweka kwa chondo. Akaenda mjitu, akaenda akasikia kio, akaenda kuomba maji kwa mama mmoja. Yule mama akamwambia, wacha nikuwekea huu mzigo. Mama aliona kuna mtoto pale ndani. Wakati alimwekea mzigo, akampatia kibuyu ambayo kimetomboka, akaenda kushota maji kwa mto ule jitu. Wakati akiwa kwa mto akichota maji, ilikuwa na choto inamwagika, inachoto inamwagika. Naye huyo mama akawa na wakati wa kutoa ile mtoto kwa kile kikapu, akaweka jiwe. Wakati jitu lilirudi, likaitisha mzigo wake. Kupewa mzigo aliwekewa jitu. Yule mtoto akaokokea hapo. Nataka kusema nini? Kuna watu wamefungua macho na wameambiana wote wafunge macho. Watu wote waliagana wao Wakristo wote, lakini wengine wakawa Wakristo na wakawa Wakristo kabisa, na wengine wakawa wajanja, wakawa Wakristo lakini wamefungua macho, wanachuma matunda ambayo imeiva. Unamkuta ni mtu ni Mkristo lakini si mjinga. Wakati mwingine kuna mahali anaona mimi sijashikilia kwa mimi ujifanye Mkristo, lakini si Mkristo. Ako kanisani ni Mkristo lakini yeye hana ule kufuatilia Ukristo. Unakuta anaenda kuwapiga ramli, ambao wapiga ramli ni wamewekwa pale wasaidie watu wa dunia. Sasa unajifanya Mkristo. Mkristo anafaa kufuata mnabii, naye mtu wa dunia afuate mpiga ramli na mganga. Sasa unakuta watu wako kwa kanisa, wengine wanafungua macho, wanaenda kuwapiga ramli usiku, wanaenda kwa waganga usiku.
Mpiga ramli kwa Kikuyu anaitwa Mudomogo. Mganga anaitwa mganga tu. Sasa unakuta wale watu wamefungua macho. Kuna na watu wengine wanaumiza wengine katika yale mambo ya wapiga ramli na waganga. Na si kwamba hawa watu hawafanyi kazi. Yaani kuna mtu anawapiga kwamba hawana nguvu, hawana uwezo. Mbona Mungu anasema ni anaondoa zile vitu hushikilia mwanadamu. Anaondolea Muisraeli ile kitu namshikilia. Yule mganga anashikilia kwa wanadamu. Yule mpiga ramli anashikilia mwanadamu. Mwenye hekima anashikilia mwanadamu. Mtu wa mnabii anashikilia mwanadamu. Sasa nataka nionyesha haya mambo mawili. Kama wewe hujaokoka, wewe ni mtu wa dunia, nisikize kwa hicho kipindi kingine kiko hapo mbele. Nikuwekee video nyingine ndio ujue utafanya nini.